What's that? Bwana, this is Moshi. Taka nikutembeze nikuonyeshe mazingira alivyo. Watu wanaishi vipi? Starehe wanazozipenda. Vinywaji wanavyokunywa. Bwana, mimi nimependa. Nilikuja huku miaka mingi sana iliyopita. Naona sasa hivi kuna mpaka nyumba za block, umeme, maji safi. Sehemu nzuri sana ya kuishi. Ila kuna kitu kimoja tu. Unatakiwa kujua kuhusu Moshi na pombe yake asili ambayo ni maarufu Tanzania nzima, mbege. Ushakutana na mbege mjomba? Actually hujakutana na mbege. Sasa tutafute kwanza mbege, nikuonyeshe mbege ilivyo, alafu nikutembeze nikuonyeshe na mazingira ya Moshi. Let's go. Naiomba mimi. So, kama unavyoona, hii ndo barabara kuu ambayo imetoka, tumetoka nayo Dar es Salaam. Hii barabara inaenda mpaka Kenya, itatarikia. Inapita mkuu. Lengo langu ilikuwa sio kuonyesha hii barabara kwa sasa hivi. Shida yangu tukapata mbege. Na ujio hiyo mbege ina sound vipi? Afu tuna mix na vitu vya hatari. Ni hatari. Mwanangu karibu Moshi. This is Moshi. We're in bad. Hey, number that. Bad. Is it? Come on. Bad is empty. So we're not here. Hey. I love me, but in Zuri, Mimi is as I do on a monam. Mimi is a little helicopter. Oh, helicopter. Santa Santa. A little helicopter. Mimi ni meleto ni wa mama kwa sababu wa mama. Wa mama na mwezimu sasa hiyo amekuachilia tu. Ndio mpaka la kila hiyo na wanao mtoji. Ameweka kama maziwa ya dada. Afu kuna mtu akivuta anatulia, yani uwezi kumjua na uto mzania maisha. Sasa kama huyo mjomba wangu huyo hana ugomvi sana na nani. Yeye akivuta anagombana na nani? Cheka tu. Anacheka sasa hiyo mbaya. Hiyo hiyo anapotea. Hiyo akicheka cheka hiyo hadi ana maisha yake akiendelea na huyo kwa chini. Akuwa chini. Ndio tunasema. Ukimwona anaanza kucheka kimbemishi. Amuti. Lakini hii titi na koma. Kila mbili tu. Oh, tena. Kwa hiyo ilivyo mtu akija hapo 10,000. Hiyo da hii inaweza kukimbia hata 40,000, wezi ya mimi. Da 40,000 50. Sababu kule da unaweza kukatiwa hapo ndizi labda 5 kwa buku. Hani kwachu tano buku. Ina maana tena leo buku. Baada kutoka kula mbege pombe ya Moshi ambayo ni very famous. Na watu tukaangalia nyama na kula kitimoto. Na Moshi nao wanasifika sana kwa kufuga nguruwe. Na nyama ni bei rahisi mno. Kwa tule kitimoto, afu tutakuonyesha how things goes na vitu vinavyokuwa around here. Kwa kula mbege nimechangamka,
Yeah. Kwa hiyo Alo, wajomba wale wamefurahia show. So watoto kale kitimoto na kitimoto kitakuwa kizuri na bei itakuwa very cheap. This is Moshi. This is where hiyo nyama inauzwa. It's natural, yani. Umeshaona? Yani this is where tuenda kula kitimoto. Kwapo na nani pande mbili inakuwa shilingi ngapi? Kulika kabia moja wa popo. Mbili. Ndio kwa muda gani dada? Smoge. Huyo anaonaje mwanangu mazingira ya chakula cha Moshi, pombe ya asili ya Moshi, mazingira yako poa na mazingira ya Moshi. Kwanza chakula bei rahisi. Bei rahisi chakula. Sema cha kushangaza. Upatikanaji wake wa pesa mzee. Ni changamoto. Sio nchi. Unaweza kana 10,000 kaka na siku mbili mpaka tatu afukara vyakula vya gharama. Kama hapa sisi tumekula kitimoto na ndizi 2,500. Yeah. Ya ndile ni kitimoto nusu. Na ndizi yake. Na ndizi. Tatu jelo. Sisi kipengele hicho. Bongee, mami kiongeza kwa na miss niki. Tatu jelo ndizi. Tatu jelo, hizi ni tatu. Hizi tumepewa ndizi tatu kwa jelo. Ndizi tatu kwa 500? Ndizi tatu jelo. Ndizi tatu jelo. Na nyama nzuri. Ile robo nusu. Nusu kwa 2,000 tu. This is Moshi. This is Moshi. Moshi, vitu ni bei rahisi mno. Yaani sana. Kutoka na 10,000 wewe. 10,000. Ukala bata la kufa mtu hadi mazishi. Navyokwambia mimi, sio sehemu ya mchezo mchezo. Lakini kupata hiyo 10,000. Mkungu wa ndizi unauzwa 10,000. Just imagine. Mkungu wa ndizi moja 10,000 wakati mkungu wa ndizi Dar es Salaam ni karibu 40 mpaka 45. Ndio hivyo. Kwa kama hujui, mimi nitaendelea kukujuza mpaka nyakati za mwisho. Hii ndio Moshi ambayo watu wengi wao wenyewe. Sasa mwanangu, kama unavyoona mazingira haya, hii ndio Moshi yenyewe sasa. Yaani tunapozungumzia mitaa ya Moshi ndio iko hivi. Yaani kama unavyoona Kimara simta na Moshi na mitaa yake. Huku tulipo kuna sehemu inaitwa Kilesi. Kilesi ndio iko hivi, yani mazingira yake. Na kule unapoona kule kabisa kule. Kule ni almost karibia na Kenya. Ngoja tazoom uone. Ni kule kabisa karibia na Kenya kule. Kwa hiyo ni hapa mzee. Hii ndio Moshi ambayo tulikuwa tunawaambia hapo kwanza. Wewe unaona leo yenyewe ipo tulia. Sasa hivi saa ngapi? Saa 8. Lakini hamna jua wala hamna mazingira ya kutisha. Saa 8 hii bro. Unaweza ku imagine? Aliye iko very soft. Lakini ndio
kawinta fulani hivi. Huu ndo mchanga ambao wanatumia wakazi wao sana kutengeneza nyumba zao. Huu hapo. Una material ya mawe fulani hivi ambao wanachimba humu. Waheshimu, unaweza kujua ni mdudu kachimba hapa. Ila hapana, ni binadamu kwa ajili ya nyumba. Udongo na mawe makubwa yanapatikana humu. Na kujuza. Sio kasema hujajuza. Hapo naendelea kujuza na mazingira kama unavyoona. Na unaweza ukakaa ukapanda kule juu. Hivi unaweza ukaona mlima Kilimanjaro? Ah, kwa sasa hivi mawingu yamefunika. Mawingu ndo mchawi ila. Kama mazingira. Mimi kitu ambacho nimekipenda sana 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 sana. Ukiacha mazingira ni vyakula na vinywaji. Huku mbege mwanangu bora moja jelo. Naona. Alafu kuna pombe za hatari ukimix mwanangu bonge moja la vibe. Unajua kuna fegi mpaka za 50. Pombe kali mpaka 300. Mwanangu hebu niongee na mwanangu hapo. Oh, kitu gani kinakuvutia mwanangu mazingira huku babu? Mazingira huku yani hali ya hewa ya huku. Ni hali ya hewa moja safi sana. Pia maisha kidogo ni mazuri kwa sababu watu wengi wanajilimia vitu vyao wenyewe mashambani. Ndio hicho Moshi ninachokipenda. Kwa sababu mwindo umetoka jikoni afu bado sio moto. Yaani ukisinga hivi na ukiula sofa uchi. Na umetoka jikoni.